Kwenengeliko siya Kibwezi ni kana Andū Mîsyî, kana Andū Mîsyî ya mwika Elena ala Manaathiwe ni madhayumu itina wakuwadwa ni na evuti ni mauvisa mavolisi vilani ya maandamano makulena na utongoi mudhuku sokoni wa Kibwezi kwe akauntine ya makweni. Ni makulia silikali ilikile na kuikithia Haki ya endomo ni kuithuwa a Manaathiwe me ute wa maandamano. Na utondo ili voti yumbani tuye ni mwandiki witu Brian Nzioki. Nika na Kwenda na Andū Mîsyî wa mtoto ya Dennis Lubanka na Alex Muteti. Nika na Manaathiwe ni mauvisa ama volisi iyo ivindani ya maandamano. Ati omu maina indhini wa maandamano a. Kuyanana na Alice Mwekali nekana mweskuwe Alex Muteti woku wa miaka miongole na itatu. Mathukuma imweke vandani chodho siamboka sokoni uu. Wa Kibwezi na iyo malasimika uvinga maandamano mambea. Na kilingi sini ena mwana kionge kwe seto Dennis Lubaga madhwa ni muskali. Umwe matiwa nidhayuvo kwa vau. Ikuli ya kwa tii ya ati. Yusi ligali kwa hazi anasi Andū mana. Kana kuka mwesukosua kandeki ndwe kwete. Desi lao ne mwe kwete. Nde maandamano ni. Tena mwana atuli diendu na okilia moku. Shwali. Na mwana atoki zazi baibu. Kwele musikali zunu siya tena nasiana. Nuka siya nasi Andū. Silikali ndiligilele. Tini wandu ni usu. Maa kwa kutuwa ya ziana. Yuma tuwa ya ziana. Yuzi yama kwa asiana nyi. Kana kanini katuwa piyo piyo. Kana kanini. Katuwa wa mana. Yuke thai mandamano ni sasawa. Nde kuu yote nde mandamano na atuwa wa. Tena atena atato ki munyama. Ayato ki munyama. Pe kisa tikingi ki bandu. Yande pe uvungu bandu. Yuku ni chao juu. Mwikali yu aende ukule serikali likilele kwekithi kana Haki ya mwesu kuwe ni ya kuatikana ayuwe atakana oiwe mana atena ivitio onayemwe. Miambi wamepiga lisasi na akaanda karuwa. Akaanda da hiyo lisasi. Na yu asikari anajulikana. Wapa lendani. Na weza kusema mchu wangu kwa mkonjwa. Niliamuka na yeye vizuri tukakunja chai. Tukaongea vizuri nikaacha watu wachuku wangu nikaanda kwa kasi. Kurudi yako nyumba nikakukuta wachukuu wangu mesha toka. Kutoka, kukakaa nikapikiwa simu wachukuu wangu wameolewa. Na hakuwa kwa maandamano huyu mchukuu wangu. Hakuwa kwa maandamano. Alikuwa anaangalia huyu kutoka hivi. Akutana na kijana mwingine na askari. Akaambiwa pike makoti. Kuinua mkono hivi. Mchukuu wangu ashutiwa na kijana mwingine. Yeye anauliza, sasa hao askari wanaua watoto wa watu hivyo kwa nini? Kalima musi wa Kibwezi ni matula moti serikali na muvye wa sikali. Maiweta uwa ni ulotwa iweta wa kinyamu. Kuma yenda serikali kulikili ila kate. Kenda kukwateka na kwa Haki. Kwa ala onde mavikisi na kutiwa na kumiwa dhinu wa maandamano. Mazee ya tusikipo wajuale polisi. Si tunajua nafaa kutulinda. Lakini sasa wakianza kutuua. Sunona ya sipoa. Si joyo. Yo tunona wafanyi poa na tuwezi elewana na hiyo story. Kabisa. Kijana mmoja alishutua, alikuwa ametoka kazi saa za dua, na alikuwa kwa kibanda kinua mboga. Sasa akiwa mahali pale ndio alipata kupigwa risasi. Hatukua tunatarajia vitu kama hizo zitendeka hapa Kibwezi. Sasa hiyo ni kitu ya kuhuzunisha. Sisi kama majenesis na wanarika wa Kibwezi tuko na huzuni mingi sana, kwa sababu hatukua tunatarajia tupoteze wanarika kama sisi, na ni aibu sana kwa serikali kufikia hatua kama hiyo ya kupiga watu risasi na kuwaua. Andū watano ni mama vikisie na kumi ya vaa sokoni ya Kibwezi ilai kaundini ya Makueni. Vala mundu umwe kwa uyu wende kukwata uiti sivitalini wa Makindu kumanono mumisie mai makwadho nevuti. Mîsyî ileti uo ni endomo ni enda serikali likilile katina kuwete Haki kwa endomo. Gilivoti yangu Mbao TV kumava musini wa Kibwezi ulawi kauntini ya Makueni.